Sisi wenye ulemavu tuna mambo mengi ya kuzungumza juu ya serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini ili niweze kueleweka vizuri, naomba nitoe tafsiri kidogo ya ulemavu ni nini. Ulemavu maana yake ni mtu mwenye upungufu wa muda mrefu kimwili, kiakili, hisia au afya ya akili ambayo anapokutana na vikwazo mbalimbali. Vikwazo hivyo mfano vikwazo vya kimazingira, vikwazo vya miundombinu, mitazamo hasi ya jamii na mifumo ya huduma katika jamii ambayo humzuia kushiriki kikamilifu sawa katika jamii yake. Kwa hiyo hapa tunaona hata wale watu wa formula, tunaona kabisa hapa kwamba vikwazo, kama hakuna vikwazo basi hakuna ulemavu. Na kwa sababu kupa ulemavu kwa sababu kuna vikwazo. Hiyo ni simple formula tu. No vikwazo, no ulemavu. Na kwa tafsiri hiyo, Mheshimiwa Spika, nipende kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo mengi mazuri aliyoyafanya, angalau kuondoa vile vikwazo kwa sisi watu wenye ulemavu. Na naomba niyataje kati ya mengi ambayo ameyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake. Cha kwanza kabisa ni kwa mara ya kwanza sisi watu wenye ulemavu kutambulika kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa upekee wetu tumetajwa kabisa kwamba ni watu wenye ulemavu. Kuendeleza michezo kwa watu wenye ulemavu imetaja kabisa kwa upekee wetu. Kwa hiyo hilo ninamshukuru sana. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nipeleke pongezi zangu kwa Tume Huru ya Uchaguzi ya mwaka huu 2025. Wote ni mashahidi. Siku ile ya kuzindua pale Kawe kampeni Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais alizindua kitabu mahsusi kwa ajili ya watu wasioona. Na hiyo ni mara ya kwanza kabisa. Lakini haijaishia hapo tu. Tume yenyewe ilitushirikisha watu wenye ulemavu kuanzia ngazi ya kwenye mchakato mpaka mwisho. Na ili nieleweke vizuri, wametushirikisha na sisi tukashiriki vizuri. Katika nini? Kwenye vituo vyote vya kupiga kura kwa mara ya kwanza sisi wenye ulemavu tumejitokeza kwenda kupiga kura kwa sababu tu vile vituo ni rafiki kwa sisi watu wenye ulemavu. Lakini si hivyo tu, rafiki kivipi? Kile kituturu cha kupigia kura, kile cha kukaa kile kiboksi. Kile kiboksi kilikuwa rafiki. Ukienda kutokana na aina ya ulemavu, mwenye ulemavu, mfano mwenye wheelchair, kinatengenezwa, kinawekwa kana kwamba ana uwezo wa kukaa mwenyewe kupiga kura kwa siri. Lakini si hivyo tu, siku chache kabla ya uchaguzi, tume yenyewe ilitoa elimu kwa watu wasioona Tanzania nzima zaidi ya 800 kwa jinsi ya kutumia kifaa kwa ajili ya kupigia kura kwa wasioona. Kinaitwa tactile folder, ballot folder, ambacho kile ni mpapaso, kinamwezesha mwenye ulemavu anapiga kura bila kuwa na msaidizi. Na wote tunafahamu suala la upiga kura ni siri na faragha. Na tulikuwa tunapoteza kura zetu kwa sababu yule nitamwaminije yule msaidizi? Kama tutatofautiana na ataenda atanipigia kura anakotaka yeye.